Msichana unakwenda ule urembo hauko, miaka zikienda ati je utanipenda nikipata michirizi? Ehe, utanipenda wewe nikija na chokitambi? Nauliza utanipenda yangu mazao ya kila? Ehe, sema ni utanipenda ama utaoa? Oh my baby, siwe na shaka, miwe zako na kupenda. Ule ujimbo upo, ati hata miaka ikienda. Ah, kwanza ndo utanoga, ukipata michirizi. So lazima flati tambi, nitacheza na kitambi. Hivyo hivyo nitakupenda, hata mazi kwa kiara. Nani uzeni utanipenda, nikipata kiara. Ehe, utanipenda my baby paka kesho, kufa kuzika na minawe baby paka kesho, nitakupenda baby paka kesho, tuzeke na wewe my baby hai paka kesho. Didi. Shukran sana Mazebati, shukran sana for this opportunity, wallahi thank you so much, ladies.